Karibu mwethu kesia musesia wala solo comedy la solo creative kuma utisi au media dhini wa utisi radio live na nidhiru tuongo ya tiwa kamba yu nidhiru kwanya yu we taking over yetu wa taking over and this is another one. Eka tuambie unaya womundi na mdanyano womundi teka kendo kita video reaction. Video reaction yao mundu tuenda tuwemeka kuhusu handshake. Tuenda za marabi ya ono, oo timu ene mbenchi kana mutisema oo. Pole pole. Yes. Tina kia mundu mutisema oo tuenda tuweka reaction ya handshake. Ya mundu e solo na Nicholas. Moni ya mako na handshake ilo na mena mundu Eric B. Actually hii mundu na hivu na ile tona ya credit na wande na koka na yasa na wande na ukoma ni Eric B. Eric B. So Eric B, kudos, thumbs up. Yeah. Thumbs up. Thumbs up. Ni mwone kieba ya ena Eric B. Na Eric B awastia kasolo na within no time. Nicholas kiwa kwa apo pap. Mawastiete. Incognito. Baimundu yaisika na ongea bakube. Na kwanza mambo mengi in a very awkward situation. Na makonga ni pap. Na in the process you. Baimundu yele ye in the wrong. Bless you so ngendi kwa kweli nuko na mundu zinewe the conad. Na you was this video ni mizene za kuma mwanzo mpaka mwisho. Mainoomba na msamaha. Maina aza ni pole, nundu wachau. Mekito, anu papikie bandu, rikibi ambe watale, 1, 2, 3. Ula ambe, aje, I'm sorry. Nabale otumua. Nabale otumua. But, kila nikite katika naite video, kila nonie, ni kuatie the bigger picture, ni story, you know ya kwa lawyers na nini, isu yo mamini ye. Lakini ndine nda ni clear. Apart from ati kwetu wa mamini ya story ya lawyer kana me imwe, lakini makitu ya ati we are together tupendane we si wakamba unaona. So maina dina kwata the bigger picture langu mienda ila I'm sorry guys if I did this nini and I was saying okay yeah. Iba kuba ye ndishaki kauka gone na sans uba dingo ndishaki nondwe you handshake la ngona ya papo ni handshake la ngewa umwe asenye kuma munde ndika kuma munde nondo yu ni yu wana ni maya handshake but soon oh meruke pe munde wa munde ka no ni ba munde kuma ndi kala cha thing atumwa so that is yu ko kubeke ne ki pray ne pride ya pete BP. But boiling point. But in watch video endo bayo dela kasolo asise mundu wa mauma comment section ine makito munenge lawa kumansha mumba ready kuma kasolo mwenye de ready kuma asise ule kuma na yu kikito ganga against we ena kioko ona ndu ndu wekila zia yako ya lo njomu undani eka dhiwi kazi kwa kani siwa wala wandu na lo ngilwe soye ne izi kana mwene obo na asa izi nonda tika itano zia thelona team that we saw paya ndisheki andu amo la wamunu na let me tell you ila wana wakwadwa ni kiburi na cha utawala you lose even conscious. Binga mono even bibiliane akina Nebukadnezar nundu akwithi akina lote
Wana baadhi uloandi wa watu ikiburi na jicha mina kina Saddam Hussein, jicha mina kina Gaddafi. Nundo akwidi we full of yourself because we are on top of the world. And then you can leo manda kana size you are on top of the world. Pia nwangi ma uskimiete. Vibaya sana. Vibaya sana weza akwidi la mudhobene jimbani. Kalvatini. Okay, tugeba hapa Rick B. Na kwenda eo na very pia ena difficult time ya kuya ku make sure mundu wa mwe ata I'm sorry na make zame yuma liko sinda na wa jani sorry na kwani sorry kaigo ka between Kioko na Kasolo ni kwa tie you can be ambe ona Kioko ya ego tell you let's be fair mbona ni la ingetu mkulia makulia ba mpaka wanatoa lea kwa kioti mkulia makulia kazi another question is so proud you got to make here ikande na Kioko na Kasolo sanzo kabisa paipa muna mbopika ya kumobika numa bikia you gonna mundo itinda ite kalika kwa you see kalika ku wanye pa mundo mudhe ite mundo wana success in terms of material things tangale acha watika somba you see ndu muna na ngale nomba kupati andu megi yesi ndu izi na makileti ki na you be the out on nyondo undo we limited na knowledge nondo you and wainge makambi ya kwa expose sindu sio amu mebiwa ndoni ukethe ona paipa andu manenela okay. Na pe andu ona medho ame very sensitive munu matenda ona sindu sio ona kukuna piso huu ona nyumba ya kukuna piso huu na nini mawika hapa andu katha ikuya no cameras please no cameras please ya nondo akwili ya those people are extremely successful but they don't want to display they don't want that display of material things hapana uzaona mundu ko display material things ni maskini na maskini akipata matako lia bwata okay tukeba nini we kila kingi ndani tse katika the conversation no ni medhi video zuni mizi ya medho atatu medho ama kwa ile na ndimiza na akili you know ni Kasolo aromaki kwa mwa go tell your wife I'm sorry pa wewe wetite pole you go na by the way go tell your wife ndino ndonye nye yunye akongana nando male manondo ndena hizo lakini when it comes kwa ndo kile la family siana kulikile la family siana ndio kuvita kendo kitu anacho kwa family yako na kana family siana yeah kana siana yeah. Na in the showbiz tuko na showbiz legit ndio kwa kuliga la kuo yako nge mau ya kwa nondo la kuliga ndio kuliga ukwe kila mondo da yo na soft belly wanda yuko kuno yu ando kuno wezo kuno pia so I think mondo Rick B na Kioko moyo mekwenda kendo ito a unit mekwenda azu shit wana so fracas mbinge na enmity yeye kana ambe kunene kwa Zuri Rick B na Kioko nondo e maturity yo mea wanozi ataki event yo vibaya sana nezune brand yo kwa kube mondo mampesi kamba festival ni brand yo lakini mwano e complain ya tekana yu Kioko akiata ataki brand yake kwani ula brand yake special kupita kwa long no unote na brand yake no we are winning respect brand yake kwa na Rick B yeah ulipaupa yi compromise nyendito wana kukani ataki ita kendo ni ya voti nzeo tunawani ya natamu kamba na mundu ukuishi well na kuenda kamba ungro mundu kwa ataki brand ita yazune mwoi kane tongele okay kwa hizi wengendo wano yeta kwa huyo anaguwe dha uwe brand ya kune special ya kataki wano ni ataki brand mbunu mbrani ni brand zisiene na ti lazima uli kwa social media ni lazima waka kila mwaka waweka ali waka laka lwene mundu waka zi uka record video yeta alafu nizia ziandia ku record video utanishita anono eputi pa ya note kwethe ya yo bubu yona uweza ndugu keza ramba mundu mpaka wakile moko okay tugeba mundu Rick B no kolili solo kanane kwenda in the second edition ya Kamba Festival na Kasolo yano unaka emu raisi ya kwacha hii kwanza ambiwa cha pana na kwa hivyo kwa hivyo lape mpono of condition ni Kasolo nda hapa huri kumunisha ni yesu ya tamba kutamba nda huku kwanza kwa hivyo kule waza kwa hivyo yuela ingini wako landi na helikopter lela landi ya mota kwa hivyo kwa hivyo na mumi kwa hivyo na mumi kwa hivyo na ndike umachopani na hakea mwuzi wa you see for real pe point yu wetie na hata vya rikibia mwea tumite mbali nina na for real kana ambo nambo hinda ni open pa
rugby moment ni ma scratch ite kuma panze na kasolo in terms of content creation na sendo zia mudhamba taizu na yu kasolo ndana expect ya nda expect yu kwa nanondo ni uwe maya when numeputi ya janda expect ya rugby oku ndia kwa event yaku na kwanza minsisi ambe otonyo ndia kwa event nene uwata Hey, na rugby. Na wewe kumbe na nengo na lama analyze ya na wewe the na wewe bau kwa event. Na you so I think you solve. Is on na kwa waamuzi. Hii waamuzi wote na wewe ya sawa on top you and all that. Chama. Ni waamuzi mbona mama rambo ndio ndo kuma tena na sasa singi na chasi on the. But this is all about wewe and what you that event ya kutia wani sawa. Lakini na wewe whether we event inezuye na ndoti yao event inesuye patoka pateko event yenge wetiwa wale rukwetha weo gracious enough kumathaka nape ya ndo wangeo na ome pendo limelight test and you cannot be everywhere tila zimu otonga na kilava ndo tambua yeah so na mbuwe matu kone ya kio otonga na kilava kambuwe mbuwe but I expect in the this coming event you know Akamba Festival ningu expect pia kasolo and the bono kwethi wayu ubeste eno ligile na ima minio umina the differences ile na ivona and that kendo kende I think and then ukapero naye mo dojo akoka ro safi as a name ya moja ado alio dojo no kieneke ana ndiye langi to next thing to next is tend ya kudi kuigata kukala ku despise ya ndala mana ndiye mate aliketa mielo unaona wewe naye za the way on good we in good terms na ndala ngi tilazima za hizi ondo kai bwana okalikwani kana kai bwana while it as a celeb while it on crazy event is on the two of that and that self centered was like hey my car hajanilipa sitaenda na kwa sababu sitaenda nitaigonga hiyo kitu nitaigonga nitailipua leo ndio atendrum ya ndio zia kulipua mno yes but at the end of the day nyee kilani the hand advocate ni the unity na the maturity kino to that weka bora ruko na showbiz nena we na mundu unaweza the at the end of the day pike ni personal and then limited yeye na mpaka unaona journalist unaona journalism na journal ya katika journalism anybody want the ambao ni public figure na ni in pub and a public interest labo ndo ni interest kwa ndo mother lives ya ekala analyze yetu amention yetu na kangotapie in showbiz bringa negative publicity so long as intro mention ka so long pa pala we wona okala lakitu lakini ela to mention ando ne mateki kin interest ndo mother kazo kwa ni yakata accepted ruto ati na analyze ito na kina manyora waona ati maumanga analyze ito na kina munge TV's on the station every morning Monday to Friday nether makweti yopo politics ni ruto hiya kashako hiya rigiji hiya kimani shungwa pale you see it is so long as you are not attacking mundo personal life it is hiyo ni nomwe na journalism journalist ena freedom ya kulia ikulio in public interest eni ikulio wakati kwa ukioko kelo na kulasi katuambie ikulio kuhusu bibi yona kasolo na kulia kasolo we osa amini kasolo osa kasolo hata ni muonge aje sana tuwasi ni domo kaya you see pa hundia kwa napeno kukunini tuwasi nondo kulote ya na kasolo ni kilonzo nwaele toki tuwa kilonzo pili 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 mwaka wenu wazia mwaka mwaka tuwa iye mwaka wazia ya kiburi mwaka wazia ya kiburi yuwe na kasolo mwaka wazia ya kiburi mepanda mepanda na wazia wena kiburi makosa meba na it's obvious kila mundu wadhani wana ya kile ndiza na kasolo no soma comment nondo watu zia comment yuno mamo ramba ukadwika umba ndo azio on the literation uko tiwa nao you see okay ekatu bige boko katika kuita kila kinaende between Kioko na kasolo I think ikina bige mudia hiyo kuboete ugwaju ti kumoto yuchu mwake kuboete kuna hapo ye weekend na ndi kwezile kana iko kwa kana inge no da les mundo nge umile bantu bangi akanya mwa ya wa kana oh go mo panze la nge ono jambi ya uma lakini uyop ki une ki ola mundo that is our issue ni kiola and no mana atini ba mwe mwe kana solo mundo kana mundo tu le ona na pa we vitu na kwa analyze kala ki mtani na tunena mpaka akilia sure na pia kuma mundo mutizia ndeto ya mudia kana tubinga ya ndeto ya mudia ni kwa sekana obviously kamba ndo need unity na unity it is sir
kuprevail. Ela mundo mwe kuwea kialani na mwalange mea kuwea down kabisa. Nongi noke ya accept. Na sizo ni amini katika field yenu, any field. O yuto na ina uru, ni wana ya wa ena matiani. Mbeba yu. Mwamaika. Ruto. Next season mwa Mother Ruto hai. So kwa hii mwe kwa hii kena agina toto mani, mewe hata mwama waniete Kenya. Kwea ndo mewe hata mwama waniete industry. Industry yenu. Ngai ande na upripe andu mpya andu elekela andu amenity andu new andu hapia every now and then kubali kana we are in a field whereby kila mundu wonde aimiete na astoiviete vikaba na vika yolo pa uye yolo na abu kange kabisa kila genge ndi ashu wa mashambiki mawa kana tutinge reloaded tutinge tuenziane na tuende ya nakuka yeah. Ona ima ambeyo atomizi yu anu meazi hatu last week mana azi hatu na unyeka tinge kange etu kuanda mana yu enabu lezea ini this week ime ambeyo atu ini ya mpako nenezia kona biyano apostie kwenye mamu tezea tu ini ni mwini ya piyo ndia ya ndi koma kila kia mwini ya piyo nondo wa kutha wazi ozu niwende ngeto ni ngayi na wangayi nda nezo complain kato kukwa wano kukwa ngayi nda complain ato aje ni kooma muno so nitu kwina anonde muna amuye tuine reka tuine na ndasi ya yuma shambiki ni mana ni label yenge kendo jambe ni na label yu wakana ni na matikoni wadhi wa madhiko yuni tuwe netuwe kia yuni nye alama vya alama vya male ilo mwini alama vya mambeye ina male ile alama vya mambeye kuina auda alama mewe hata ya mwame tiwa maine maeka kuina makwatia koya na makwatia masindano yuni nye nenele kila kweza ne vya ne vya ne kuina shua mbaka nga yata yu shua ekatu vike wu sante mudugisi amusese ala salo comedy la salo creative na mundu imutesia wa maomwene bench ba dinwa bench itu ekatubike ba see you in the next one.